So we can say hi. Hello. Say hi, everybody. Jamani, ya sasa hivi nimewasamehe. Ila next time naomba tuchaguliane habari nzuri za kutrendishana. Naomba kuja kutiana mahips kuonekana una gulabia. Ningetumia hata vichwa, ningefanisha hata vichwa. Na mimi sina kichwa cha yule dada. Hebu kama mna habari siku nyingine basi mnipigie mimi, na habari ya kila mtu. Kila mwenye habari yangu na habari yake. Wewe mna huruma na nyie mnatunishana mambo ya maiti. I'll get you one love.